kwamba hata wananchi ambao wanahoji serikali hii inakopa, ndiyo. Kuna dhambi gani ukikopa kwenda kwenye mradi wa SGR ambao unakwenda kujilipa ndani ya miaka 10-15? Leo hapa katika mamlaka ya bandari Tanzania na kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, nikimwakilisha Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa Mnyaa, nimeipokea kamati yetu ya kudumu ya Bunge inayohusika na masuala ya utawala, katiba na sheria, ambayo kama sehemu ya Bunge lenye wajibu wa kusimamia na kuishauri serikali iliamua kufika hapa leo kwa ajili ya kutembelea na kujionea shughuli zinazofanyika na kisha kutazama vikwazo au mifumo yetu ya kisheria, kikanuni na kisheria na kanuni, ili kuona na kisera inavyoweza pengine kukwamisha nia njema ya serikali ya awamu ya 6 katika swala zima la kuleta maboresho kwenye bandari. La kwanza ni wapongeze wajumbe wa kamati wote kwa ushiriki wao makini kabisa, lakini pili ni wahakikishie kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Mbarawa Makame Mnyaa, tumepokea maelekezo yao. Tutakwenda kupitia mifumo yetu kwa kina na kutazama maeneo yote ambayo yanaweza kuwa na changamoto kwa maana ya kisheria, kikanuni na kisera, ili tuhakikishe kwamba vinaimba wimbo mmoja sambamba na azima ya serikali. Lakini tatu, ninaendelea kuhakikishia kwamba serikali hii ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imepokea pongezi zao za dhati, kwa sababu waheshimiwa wabunge wote wamepongeza baada ya kutembelea na kuona maboresho kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, kuanzia kule gati namba 1 mpaka namba 11 hapa. Wameridhika na kazi inayofanyika, kwa sababu wamejionea wenyewe mapinduzi makubwa ambayo serikali imepiga, kwa sababu wamepitia takwimu zetu, wameona hali ilivyokuwa mwaka 1960, wameona hali ilivyokuwa mwaka 2021 wakati Daktari Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, na wamelinganisha na hali ilivyo sasa hivi. Kwa mfano, wamejulishwa na wameridhia kuona kwamba kiwango cha mzigo wa bandari kwa ujumla zote nchini uliokuwa unahudumiwa mwaka 2021 ilikuwa ni karibu tani milioni 16-17. Leo imefika tani milioni 27 na inakimbia tani milioni 30. Lengo ambalo lilikusudiwa litimie baada ya miaka 4-5 ijayo. Lakini pili, muda wa meli kusubiri kuja kutia nanga hapa, wakati huo ilikuwa ni takribani siku 46. Leo meli hizo zinasubiri kwa siku labda 7 na zinaanza kuhudumiwa. Lakini tatu, ukitazama muda wa meli kuhudumiwa hapa, kwa mfano meli hizi za makasha, wakati huo ilikuwa nena mpaka siku 10 na zaidi kwenda huko juu. Leo umepungua zaidi hapa kwenye kuhudumia mpaka siku 3. Lakini pia 4, wameshuhudia wenyewe mapato yaliyokuwa yanapatikana mwaka jana kwenda nyuma kabla ya kuingiza wawekezaji hawa. Tulikuwa ambapo tulikuwa tunapokea takriban trilioni 7 na bilioni 80, lakini leo imefika takriban trilioni 8 na bilioni 220. Kwa unaweza kuona ongezeko la karibu trilioni 1 mpya kabisa, ambayo kwenye hesabu zetu pale mwanzoni hatukuifikiria. Lakini pia kamati imeshangazwa kuona gharama za matumizi zimepungua kutoka bilioni 975 mpaka bilioni 685. Ina maana umeongeza trilioni 1 mpya kwenye mapato, umepunguza matumizi kwa karibu bilioni 200. Kwa una almost trilioni 1.3 mpya kabisa, ambayo kamati, na kwa sababu sehemu kubwa ni wabunge, wanasema kumbe fedha hiyo itakwenda kujenga barabara, itakwenda kupeleka maji, itakwenda kusaidia shuleni na maeneo mengine. Lakini kamati imeona kazi kubwa ya jinsi idadi ya makasha ilivyoongezeka. Hivyo wamepongeza sana serikali hii ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo imeifanya. Lakini pia kamati yetu ilipofika imetaka kupokea mpango wa bandari. Imeridhishwa jinsi ambavyo serikali imejipanga katika kufungamanisha miundombinu yote, kwa maana ya kujenga bandari yetu Dar es Salaam na kuiboresha upya, sambamba na mpango wetu wa kuongeza gati zingine baada ya gati hizi 11 kwamba hazitoshi. Lakini pia
wamefurahishwa kuona kwamba tuna mpango na tumeshaanza kujenga bandari ya Mtwara mpya kabisa kisiwa Mgao, lakini maboresho bandari ya Mtwara iliyokuwepo, bandari ya Tanga ilivyoboreshwa. Wamepongeza maboresho ya bandari mbalimbali katika maziwa yetu makuu, ikiwa ni pamoja na ziwa Nyasa, ziwa Victoria, pamoja na ziwa Tanganyika. Lakini pia walipotaka kufahamu, je, serikali imejipanga vipi kuhakikisha kwamba miundombinu mingine inakwenda sambamba na maboresho ya bandari, tuliwajulisha kuhusiana na SGR jinsi ambavyo piga hatua kwenye nchi yetu. Tukawaambia kama wanavyofahamu tayari Watanzania wanasafiri kwa reli ya kisasa SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, lakini reli hiyo sasa inaendelea kujengwa mpaka Mwanza na wakandarasi wako site mpaka Kigoma, na hivyo kufanya nchi yetu kuwa ndo nchi inayotekeleza miradi mikubwa na mirefu ya reli barani Afrika, ambapo takriban kilomita 2200 na kidogo inajengwa. Hakuna nchi nyingine katika bara letu la Afrika inafanya mradi mkubwa kwa wakati mmoja, na jumla fedha ambazo zinatumika kwenye reli peke yake ni takriban dola bilioni 10, zaidi ya trilioni 30. Kwa hiyo hata ndugu zangu wale ambao tumewaambia waheshimiwa wajumbe wa kamati kwamba hata wananchi ambao wanahoji serikali hii inakopa, ndio kuna dhambi gani ukikopa kwenda kwenye mradi wa SGR ambao unakwenda kujilipa ndani ya miaka 10-15, miundombinu tabaki ni ya kwako, lakini performance itaongezeka, uchumi utakuwa, mapato TRA yataongezeka. Kwa na wao waheshimiwa wajumbe wa kamati wamefurahishwa sana na kazi ambayo serikali inafanya. Lakini tumehakikishia kwamba tayari serikali pia imeshasaini mikataba mbalimbali ya meli katika ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa na ziwa Victoria, ambapo tunakwenda kukarabati meli karibu zote zilizopo. Lakini pili, tutakwenda kujenga meli mpya kabisa, mfano ziwa Tanganyika ambako sisi tuna asilimia karibu 41 ya ziwa lote na wenzetu asilimia 45 wa Kongo, inayobaki ni Burundi na Zambia. Tunakwenda kujenga meli kubwa ya tani 3500. Meli hii haijawahi kujengwa katika maziwa makuu yote kwenye ukanda wetu wa Afrika. Hivyo kamati imefurahia sana kuona mipango hiyo mikubwa. Tukawaambia kama haitoshi, pamoja na hiyo niliyosema, tunajenga kiwanda kikubwa cha kujenga na kukarabati meli katika ziwa Victoria, ziwa Tanganyika. Kiwanda hicho kitakuwa na uwezo wa kuhifadhi meli mbili zenye ukubwa wa tani 5000 kwa wakati mmoja. Sambamba na ziwa Victoria, meli yetu kubwa ya MV Mwanza hapa kazi tu almost imekamilika, na juzi kwa jaribio lingine tulikuwa tunamaliza mifumo ya ndani ya furniture pamoja na mifumo ya kawaida ya teknolojia. Maana yake ni nini? Maana yake serikali kupitia sekta ya uchukuzi imeamua kutumia vyema potential iliyopo, kwa sababu sisi ni mashahidi kwamba katika bara la Afrika lenye nchi 54, nchi 15 hazina bandari, nchi 8 zinamtegemea Tanzania ili kupata huduma. Dr. Samia ameamua kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha biashara na uchumi katika ukanda wa Afrika. Hivyo basi, kwa kuhitimisha, tumewajulisha kamati kwenye maeneo mengine ambayo Dr. Samia anafanya, ikiwa ni pamoja na kujenga na kukarabati karibu viwanja vyote nchi nzima, sambamba na ununuzi wa ndege, ambapo mpaka sasa hivi tumenunua ndege zingine 7 kutoka 2021, na hivyo kufanya ndege 16, ikiwa ndege moja ya mizigo, na mwaka fedha ujao tutakwenda kununua ndege 4 mpya. Mambo haya ndio yamemfanya mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Daktari Kizito Mhagama ashangazwe sana na yeye na kamati yake kuamua kumunga mkono na kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu haya yote yamefanyika sekta moja. Je, sekta zingine hali ikoje? Ufanisi mkubwa sana kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Kazi ambazo zilikuwa zinachukua siku 40 zinachukua sasa siku 7. Kazi ambazo zilikuwa zinachukua siku 7 zinachukua siku 3. Lakini pia idadi ya mizigo inayoingia bandarini kwetu imeongezeka kwa kiwango kikubwa. Sasa kamati yetu ya utawala, katiba na sheria inahusika na masuala ya kisheria na masuala ya kisera. Tumekuja tuweze kukutana na wenzetu wa bandari kwa maana ya Wizara ya Uchukuzi pamoja na watu wa bandari kuweza kuona ufanisi huu tulioupata mpaka sasa, nini mchango wa marekebisho ya sheria mbalimbali ambazo tumezifanya. Kwa hiyo mafanikio haya tunayoona sio tu ya kimitaji na kadhalika, lakini pia yamechangiwa na marekebisho mbalimbali ya sheria ambazo tumezifanya ndani ya bunge. Kwa hilo la kwanza ambalo tulitamani tulione. Lakini la pili, tulitamani tuone
kama wizara, lakini pia mamlaka ya bandari, tuna picha gani kubwa ya bandari tunayoitaka? Uwekezaji wa bandari ambao tunautaka ni kiwango gani cha uwekezaji tunataka tukione Tanzania, tukizingatia kwamba bandari hii peke yake mapato ya bandari yanachangia 39% ya makusanyo yote ya TRA. Nini tunataka tufanye zaidi? Wapi tunataka tufike? Sasa hoja yetu ya kamati ilikuwa ili tufike huko ambako tunataka katika kiwango hiko cha uwekezaji, ili tupate kiwango hicho cha ufanisi wa operations za bandari, ni mifumo gani ya kisheria na ya kisera inatakiwa irekebishwe. Kwa hiyo tumeacha hili jukumu kwa mamlaka ya bandari na wizara wafanye analysis ya sheria, wafanye analysis za kisera, ili kuweza kulishauri bunge sasa lifanye marekebisho gani ambayo yataongeza utendaji na ufanisi kwenye bandari. Tutumie fursa hii baada ya kujionea haya mabadiliko makubwa na baada ya kuliacha hili jukumu kwa mamlaka ya bandari na kuliacha hili jukumu kwa wizara, tumpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendesha na kwa kusimamia mapinduzi makubwa ya kiutendaji ndani ya bandari hii. Mapinduzi ambayo yanaenda kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha uchumi wa Afrika, inaenda kuifanya bandari yetu kuwa kitovu, enka na habu ya uchumi wa taifa letu. Sisi kama bunge, na kwa nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Spika, tumejipanga vizuri kusaidia kufikia yale malengo ambayo Mheshimiwa Rais anayo ya kuwa na bandari bora, bandari ambayo inaenda kuchangia uchumi wa taifa letu kwa kiwango kikubwa zaidi, kwa kuhakikisha kwamba sheria na sera zinakuwa ndio msingi wa maboresho na maendelezo ya bandari hii. Asante sana.